Tunamu Wanyamberia Nyambaria. Aha. Nyambaria na Nyambaria, sauti za Irabu A, E na I, sio? Naomba nichukue fursa hii kwa heshima kuu nianze na mwalimu mkuu wa shule ya Nyambaria, naibu wote wawili wa mwalimu mkuu, walimu, wageni wote waliozungumza, daktari hasa nilikuwa pale na kusikiza. Nafikiri kuna mawili matatu nimevuna katika hotuba yangu fupi. Utagundua kwamba tuna sifa sawia japo tofauti kiumri, lakini kimazingira na makuzi tumefanya kukuzwa katika mazingira sawia. Kwa hivyo nichukue kwa fursa hii kwa heshima na taadhima ni wasalimu magulamu wa Nyambaria pamoja na itifaki yote ikizingatiwa. Hamjambo? Hamjambo tena. Naam, tayari naibu mwalimu mkuu ameshasema mambo mengi sana kunihusu. Hivyo sitaki kupoteza muda mwingi sana kujizungumzia mimi. Nitakuja kabisa pengine kusema mawili matatu ambayo yanakuja kukutia ari, motisha pamoja na mshawasha wa kufanikiwa si tu katika masomo lakini vilevile hasa katika maisha. Wanafunzi wa kidato cha nne, kuna mtihani wa darasani na mtihani wa maisha, sio? Kina Samueli wa kwamba, unamkumbuka Samueli na matokeo yake pale mtandani shwari bwana. Tutakuja kufanya hicho kikao baadaye. Naam. Jina langu ni Kaka Bahati. Bahati alinipa mama mzazi, kaka mashabiki wangu wakaniongezea. Na nikalilia, nikalikumbatia, na kwa sasa ndilo linalofahamika kwayo zaidi katika taifa la Kenya na hata nje ya taifa la Kenya. Mimi katika hasa tasnia ya usomi nimesomea ualimu shahada ya kwanza, kisha shahada ya pili nikasomea wanahabari hasa nikikita katika Kiswahili. Kwa hivyo nina shahada mbili, shahada ya kwanza katika ualimu, kafanya shahada ya pili ambayo ni uzamifu, nikafanya wanahabari. Ninafundisha somo la Kiswahili, vilevile ninafanya kuwapa nasaha, ushauri na wosia hasa vijana. Na kando na hilo pia ninafanya makala katika runinga mbalimbali nikichangia katika tasnia ya Kiswahili. Na vile vile nafanya utafiti pamoja na uandishi. Nimeandika vitabu, najua kuna baadhi ya vitabu vyangu mnavitumia darasani: A Finder, Nuru ya Fasihi, Shabaha ya Nuru ya Lugha, Shabaha ya Nuru ya Fasihi. Vitabu hivyo ni baadhi ya vitabu ambavyo nimeviandika, najua vimechapishwa na Targeta Publishers. Wakati wameviona tafadhali kwa ishara mkono. Naam. Kwa hivyo hivyo ni baadhi ya vitabu ambavyo nimeviandika, na kuna vingine vingi tu huenda pengine mtakutana navyo. Naam. Leo niko hapa kwa mwaliko. Nimealikwa na mwalimu wenu mkuu, na mwaliko huu aliufanya nafikiri miezi miwili iliyopita. Akanambia, Kaka Bahati, naomba uje uzungumze na vijana. Na kwa kuwa yeye ni mmoja hasa wa watu wanaopenda elimu, na awali nimefanya kufanya kazi naye na nikaona namna anavyo hasa jitolea katika kuhakikisha kwamba vijana kupitia mikononi mwake wanafanikiwa, nikasema jamani, ule mwito nitaitika, na nimeitika, ndio maana nimefika. Haya, maisha yangu, nipo hapa kusema nawe kuhusu maisha yangu. Nikishamaliza utahitaji mtu mwingine kukupa motisha. Nimeshakwambia kuna baadhi ya mambo nimeyafanya kwa umri wangu. Si kwamba nimekula chumvi sana bwana, lakini pia nimejaribu kuibugia japo kiuchu tu. Pengine ukilinganisha na daktari, utagundua kwamba daktari kitajriba, kiusomi na kimaisha na kiumri amenipiku pakubwa, lakini namna nilivyosema mazingira ya makuzi ni sawia. Kuna kitu nimejifundisha daktari alipokuwa anazungumza, na alianza kwa kuzungumza kwa ungenge, na katika ule ungenge
kuna neno hasa alilosema kwamba baada ya being kuwa, na akasema kwamba kuwa inamaanisha kwamba wewe umekuwa na nafasi mbalimbali za kufanikiwa, lakini zile nafasi umezipuuzilia mbali au umeziruka tena na tena, na ndio maana hujafanikiwa. Umekuwa na nafasi ya kuuliza maswali katika hisabati, umekosa kuuliza, ndio maana bado unapata alama ya A badala ya A. Kiswahili mnajua tofauti kati ya A na A, sio? Naam. Umekuwa na nafasi ya kutubu dhambi, Mwenyezi Mungu akurehemu, lakini hujafanya hivyo. Ndio maana baraka zako japo iduchu zaendelea pengine kupotea. Lakini amemalizia kwa kusema kwamba una nafasi ya kujibu.